Na hii economy umesema inaitwa bottom what? Bottom down. What did you say? Bottom down. Wewe umechanganyikiwa. Acha tusikize kwa wasomi. Bottom up. Bottom up. What is bottom up? Go and ask your grandfather. By the way, kwa mtu wa kawaida mwenye haelewi Kiingereza, utamwambia inaitwa aje kwa Kiswahili? Matako juu. Yesu. What did you say? Matako juu. No. What? Wana atuoli, achana na Ruto atuonyeshe hii economy. Na nyinyi mko nyinyi, wengi ni vijana mko hapa mnamfuata. God have mercy upon us. Mutajuda. What did you say? Mutajuda. Pull up. Madam boss, ni kama sikusikia vizuri. Ulisema hii economy inaitwa aje? By working from the bottom down. Get out of here, man. Shit. Wana DP. Wilbaro ndio bottom half hama kuna kitu ingine. Nyuma ya Wilbaro kuna economic model inaitwa bottom up. Wasi, nimeelewa. Hii hapa. Bottom up, bottom up, bottom. Lakini hata hii inakaa hiyo bottom up. Mr. Man DVD, hebu tuelezee tuko ufupi ndio tuelewe vizuri hii bottom up ndio nini. If you did this and you say bottoms up, this is the bottom. Atuoli, na mbona uachani na Ruto? Ujui yeye ni president wa kesho. Ruto atashindwa na hata kubali ameshindwa. Ulisikia wapi? Sawa, lakini mimi na familia yangu tunalala siku ya kupiga. Tomuke nyinyi wa shanzi sana. Shanzi sana nyinyi. Sasa kithirani ya nini, my friend? Shanzi sana. Sijui watu wengine wako na shida gani. Wacha story mingi hapa bana. Quiet. Guys. By the way, Pastor Nganga, hii bottom up ndio nini? Mnaonaga nikiwa fala sana. Mimi sijasema hivyo, lakini wakati economy iko chini, ndio inaitangwa aje? Overdraft. Chai. Hey, y'all, come look at this. Lakini ni kama pia wanaume ucheza na wewe, hawajuangi wewe ni komanda. Mnichezee tu tutaona. Nitawafuga hiyo tu vitu yenu. Mtabaki tu na macho tumekula macho na mate. Ngawa basi.